Pili pili. Chili chili. Pewa doma. Ya man. Karibu hasa paibi kwenye chili chili session. Wala. Eba najomi uneza nita katilo uneza nita kwako mbogini ya kimonyoski. Tilapo zako ina the area representing. Nekona dikijidai. Ujue ni mejikopa oya. Ya man. Uneza jita white juu. Sipichangi white. Ya man. Oya Modesto aka the chairman aka the MP aka the lonely person aka aliye mjane. The honest person the alive. The honest person na siogopangi, si regretingi, si feelingi shy na kama untambui, sikutambui. Bombo clat. Skiza sasa, eh? Kwa nini skiza tune? Leo. Na kwambia mademo angekuwa anacheka vile hizi maziwa zinashake. Angekuwa anadondosa vile. Anacheza nini? Skiza Modesto sasa. Leo ni primary school edition. Yeah. Eh, si all soma before CBC. Yeah. Before hii mambo hii nini hii wazimu ya CBC ianze. Yeah. Hii mambo watu wao naambiwa sijui aende. Chairman Bureau Conference. Bana pia wewe pia kuwa mzazi uanze kuelewa vitu zingine. Hiyo ni jinga gani unasema? Unajui CBC ni nini? Mimi najua tu CBC. Sawa. Leo ni primary school edition. Yeah. Na leo tunataka kuuliza maswali za Raima. Yeah. Za primary school. Yeah. Straight outa primary school. Primary na secondary. Wewe mara mwisho ulisoma primary ilikuwa lini? Si ile nilimaliza class 8. Ulikuwa unasoma shule gani? Jasipa. Jasipa. Mm-hmm. Jasipa. Unajua nimekaa chini niko na nilienda primary 11 na nimehesabu kuanzia class 1. Walai. Nikiwa Dandora nilisomea uchumi. Yeah. Nikienda Wama. Kuna nini ndio uchumi? Kwani nikaenda Wama. Kwani super. Yeah. Kutoka Wama yeah. Nikaenda St. Joseph. Yeah. Nikaenda shule nyingine inaitwa St. Martin's. Nikasoma yeah. Wiki ilikuwa boarding. Yeah. Nikaheba. Yeah. Haya, nikatoka hapo. Uliheba juu yako molestiwa? Kumolestiwa ni? Ku nini? Kulawitiwa. Basi I was molested. Eh. Shushu wangu akakuja juu ananipenda akanipeleka Jasipa. Eh. Nikatoka nikaenda Jasipa. Eh. Nikapelekwa boarding inaitwa Vic Mary. Eh. Nikapelekwa Roy Junior. Eh. Roy Primary. Eh. Tukaya hepa mzae. Eh. Tukaenda Mushara. Nikasoma ingine siku mbili. Ilikuwa inaitwa Runo. Eh. Nikaenda shule ingine inaitwa Upendo. Eh. Juhu tuwezi. We! Mimi ndara imali. Mimi sao. Nimesomea Moi Forces. Ah Moi Forces na hapa na huko umefika hapo. Moi Forces. Haujafika hapo Modesto, wewe si alumina wa super nini? Wa Moi Forces. Nimesoma miezi mbili Moi Forces. Wala bado wende special forces. Yeye ni special. Acha. Mimi nilisomea shule yangu ya kwanza nimesomea ni Bahati Primary School. Na mlikuwa na Bahati? Bahati iko hapa tu Bahati mahali paitwa Bahati. After Bahati nikasomea shule inaitwa Lojef Junior. Bahati amesomea Bahati. Nikasomea Lojef hapana. Nikasomea Lojef Junior. Nikasomea shule nyingine ilikuwa ngaya ya Warasta. Inaitwa Spice Academy. Iko hapa hivi Kayole Stage inaitwa Maria. After hapo nikasomea Camel Center. Uko Isiolo. Ah, iko tu hapa. Camel ya R. Alafu sasa after nimetoka Camel, nikaama nikaenda ngine inaitwa Mount Camel. Lakini pia kwa tikizo harakati kuna kachuo nimesomea kwa Kumuranga. Tukifanya tu hizo shughuli zenyu kaa hizo tu za kuepa mzae kanaitwa Ndutumi. Ndutumi Primary. Sijui ni shule sita. So leo swali ni from primary school. Mimi nakuuliza Kiswahili unaniuliza science. Tuko ready kwanza? Eh. Sasa unajua hii simu si yangu na imezima na nitishapata. Mwanzee. Mwanzee unbei simu. Mimi nakudate. Haya. You start. Wait bana jo leo pilipili ya leo bana jo maswali zitakuwa kutoka primary school. Tuone nani ni mwerevu kati ya mimi na huyu. Hapana primary hatuwezi pima werevu.
Tuwezi kimarebu. Hiyo ni vitu za kitambo man. Mimi nilishapita nikapata max zangu nikaenda Alliance na nikamaliza. Sasa hizo ni kitambo. Ulienda wapi? Alliance. Kwa nini ulipata nini ukwenda kampu? Eh? Yeah? Sini juu tu si nini lakini si nitaenda tu. Mliko safi. Eh eh. Nilipashinda. Niamko kwa safi. Modesto. Leo pilipili ya leo. Tunauliza maswali kutoka primary school. Njoo. Uko set? Niko set. Uko BA? Niko BA. Mimi unaniuliza science. Unaniuliza science. Mimi nakuuliza Kiswahili. Kaka mwenzangu Kiswahili wa Kimanya? Kiswahili wa Kimanya? Je, mimi wanyona kama mimi shogake dada na ndevu? Basi mwenzangu wa. Mjomba wangu nini? Acha sema hapa danuka tani. Sasa kwa hivyo nikuanzishie mwenzangu ama utaanzisha? Ah, acha nikuanzishe. Anzisha mwenzangu basi mambo ya science mimi. Mimi astronaut. The form of energy that comes second during energy transformation in a torch dress cell is Ha? Ayo jamu, hiyo ni physics. Hiyo Raima kuna mtu alisema kitu kama hiyo. The form of energy that comes second during energy transformation in a torch dry cell is Kuna mtu atuelewane. Kwanza tena. Ati The form of energy that comes second during energy transformation in a torch dry cell is Light. Yeah. Kuna gili mzuri. Kwani ukishikanisha battery za ziko na moto kwani unatoa? Inaitwa electrical. Ah. Electrical. Chukua, jichagulie. Hata nichukue ka 6 kapienda. Ka kanini. Hata kama ka kobie. Jo ni ka painting. Uyo kupangu. Ndiyo, sikunye maziwa kwanza basi. Kwa bayo. Kama leo ni Ijuma. Kama leo ni Ijuma. Mtondo itakuwa siku gani? Mtondo, kesho. Kesho kutwa, mtondo, kama leo ni Jumatatu, Jumanne, Wednesday, Alhamisi, Ijumaa, agoja. Jumatatu, Jumanne, agoja, wacha nianze Sunday, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Wednesday, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Alafu swali mtondo itakuwa ni siku gani? Kama leo ni Ijumaa. Ijumaa ni Friday. Ijumaa Jumamosi. Ogoja. Na wewe pia unakawia sana. Unajua pia wewe umedelay sana man. Ogoja. Ah pia insa inafanya baba kafote. Ogoja, Ijumaa. Sumesema Ijumaa. Si ndio. Mtondo ni lini? Kesho kutwa mtondo. Kama leo ni Ijumaa, Saturday, Sunday, Monday, Jumatatu. Hapana si Jumatatu kwenda. Jumatatu. Jumatatu nini? Simekwa inakuanga mtondo kesho, kesho kutwa mtondo do, mtondo, mtondo go. Kwa hivyo ni siku ya tatu. Kama leo ni Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumatatu. Alhamisi ni lini? Alhamisi ni Thursday. Oh, you think I'm a... Nimepata. Na ni kweli by then ni Jumatatu. Na, bro. Uliza swali basi. Ask your question. When rays of light pass from air to water, they... They nini? They... When rays of light pass from air from air to water they nini they bend they bend bus bend bend kwa hiyo utashinda mimi nimekuwa ni they bend or they bend Bend over, bend. They bent.
Bent nini? They bent. B-E-N-T. Si nimesema kwa nini nimesema? Umesema ben. Kwa ni bent? Umesema ben. Bend over. Kwa apana? No. Bent. Bent. Apana mudeso. Shika basi ukule nusu, jumepata nusu. Nakula kuota. Jumepa, sini word moja tu. Aya. Word ama letter? Moja. Uliza swali. Mtoto wa bata huitwaje na Kiswahili? Mtoto wa bata. Mtoto wa bata huitwaje na Kiswahili? Huyo baba ya bata anaitwa Julius Mate kwa jina ya mwisho ya babake. Sasa mzazi ni bata. Sasa mtoto. Mzinga ama bata? Eh? Bata mzinga ama bata? Bata tu bata. Bata. Mtoto wa bata. Mm. Huitwaje? Mm. Bata. Si slippers na si bata mzinga. Bata, bata. Bata, bata hii nini? Nini goose? Sini mtoto wa duck. Bata. Sini mtoto wa bata. Siga. Batika. Bata, hata nijichagulie. Ati bata. Eh, si bata. Kuni bata si mnyama. Bata, duck. Mtoto wa bata. Eh. Anaitwa? Kiyoyo. Kiyoyo? Eh. Hii, kwa nini yoyo? Yoyo, man. Yee. The only man who doesn't fear. Yes. Where? Uliza. Uliza. Twende. The bending of light is also known as Nini? Ah. The bending of light is also known as? Huh? The bending of light. Yeah. Ah. Sini lenye ulikuwa na rula hivi kwa maji unapata image nini? Image nini? Rula ni light. Ah, si kuna penye ina kama hivi na ina kani. Don't ask me. Eh. Yeah, nataka answer. Rauspate. Fracturing of light. Perini. Ni fracturing. Ama ni. Ni nini? So I answer. Aujui hata wewe acha aujui. Refraction. Si ndio hiyo refraction. Si nimeka ni kule nusu. Si mekula mzima. Take. Ati fracture. Mimi nilidrop science nikiwa class 4. Ah, skule nusu. Si nime... Ah, wewe wacha. Basi hata ni skule hiki grade basi. Jamkufu mwanafu. Ah, kuna we ati kamilisha medhali. Jamkufu mwanafu. Sharti ina jamkufu mwasiogoje. Jamkufu mwanafu. Nikitenda ile ama medhali. Nikisaa wewe kula. Ati asuniambie. Nini ni medhali. Eh. Eh. Cha. Jamkufu mwanafu. Kufunza na ulimwengu. Wewe tukula. Kufunza na Jamkufu. Wa Mkufu. Kula. Please. Jamkufu. Ebu rudia. Jamkufu mwanafu. Bro kula. Niambia answer. Jamkufu mwanafu hu na aki ha. Oh, China. Vitu za China unaleta hapa chini. Bombo kwa. Wewe kula wewe. Jamkufu mwanafu. Uhu. Hu. Ya. Na ki ha. Na ki ha. Kula. I told you we are grown ups. Kwa nume kayo nini asali.
Tu sais pas qu'on a sali. Parce qu'il y a... Come on. Come on. Come on. Ça doit être un peu mou. Macho inakara. Macho imepanuka, macho imekuwa big. Oja macho yako inakaga nika inaonanga 4K. Inaonanga quality ya 4K. Yako yuwezi kuwa 1080. Macho big. Lego, big man. Which is the biggest organ? What also my apple? See, you go up, I've been in Mezima. Which is the biggest organ of the body? Aye. Biggest. I'm a longest. Biggest. Sakadema kona haga biggest is out of the man. Siaga. It varies. No. Which is the biggest organ of the body? It varies from a person. No. Tell me. Which is, ask you, which is the biggest organ of the body? Biggest organ. Lungs. Funny. Nini ingine kubwa kuliko lungs? Ndio nilisema inavari, Modesto makuwa yako ndio biggest kwako. Kwa mtu mwingine ni haga, kwa mtu mwingine ni masio. Kwa mtu mwingine ni kichwa. Chukua ngombe ansa. Kwa mtu kama yako ni kichwa. Hapana. Kwako ni mapua. Kwa demu yako na haga ni haga. The biggest organ of the body is skin. Skin si organ wewe. Ni wazimu ni. Hatiwezi jiangalia ujione wewe ni mkubwa wapi? Kwani macho? Pole pole, neke neke imebaki. Kinyume cha soma. Kinyume cha acha uangalie soma. Kinyume direct opposite. Kinyume cha soma. Hivyo kama asomi hasomi. Kula tu. Kinyume cha soma. Au jui Modesto. Soma. Soma. Wewe usome. Usisome. Ai. Kinyume cha soma. Dizi. Soma gani? Dizi. Kwa nini unasoma? Kuna soma kule kwa rangi ya soma. Si unajua? Soma. Acha na hiyo soma. Acha na hiyo soma. Nasema sasa soma. Aje. Soma read. And read. Kula. Tu dite. Modesto kula pilipili man. Soma. Acha hizo man. Soma. Kula tu. Acha kule. Haina haja tu inatukibishana. Wewe unakula nuzu, hakuna kula. Leo ni mzima mzima hata ujinga Modesto. Hakuna kula mzima. Lakini kama wewe mtu wewe asomea na du. Kula.
Asa, soma, niambianza. Wewe kula kwanza na kuambianza. Kula kwanza. Hiyo ni nusu Modesto, hakuna kula. Hadi mimi nimekula mzima haki ya Mungu. Kula nikula mzima. Brunda puke. Si upuke. Nitatapika. Nimetakutapika. Meza. Na moja ni kununua maziwa kutoka kwa watu wanalisha ng'ombe. Sasa watuletea na nini na chupa. Maziwa ni off. Kinyume cha sama ni? Wewe siulize swali. Si uniambie. Unataka kujua ufanye nini? Utaulizwa tena mahali. Si imeishi hapa. The only place ungeulizwa ni hapa. Swali langu zimeisha. Ile seriously. Una swali? Niambie jina ya buda budangu. Wachana, hiyo si science. Hiyo si science. Kwa nini tuna name species? Ilikuwa nini? Ile topic ya nini? Aye. Bio. Which sperm produces black children? Kuna. Yes! It's a question! It's a male sperm. It's a male sperm. Kama una maswali za kuuliza, wacha mimi nikuulize. Atadimu mkambe kanyago. Comedian anaitwaje na Kiswahili? Mchekeshaji. Hakuna kitu kama hiyo. Hapo ni watu wazimu. Nini? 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 Mchekeshaji Kiswahili wapi unaisikia ni mcheshi? Mcheshi wewe. Ah, kwanza mchekeshaji. Mchekeshaji. Akoje ni kitendo. Mchekeshaji. Kitendo kitendezi ama kitendo? Mchekeshaji ni wewe. Mcheshi, mcheshi ndio jina nini? Mchekeshaji unadhani lugha gani? Wewe kula wewe. Wewe dishi. Sasa ni mcheshi. Wewe kula. Wewe dishi. Ah bro, si dishi. I can't take it no more. Baby when you walk out that door. Tufanye hivi basi, umekosa maswali? Tuimbe basi. Tuimbe. Sikila mtu anajua rules za singa mapilipili. Haya, tunaimba wimbo hadi ile mali unafika, unachukua ile silabi ya mwisho, huo mtu mwingine anaanzisha ngoma na silabi ya mwisho. For example, ni niko njaa basi. Ninayo hamu kurudi nyumbani. Nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama. Sasa ni saa sita, sasa ni saa sita. Kwa heri, Remember them days in Nairobi, Nairobi. Life was so hard you just had to see. Sina makosa wewe bwana. Wataka kuniua bure bana. Oh, si ndio hiyo, si libido. Li. Si nimeimba hiyo ngoma ya libido, tunakataa kuni libido, libido, uko lo libido, all along tuna score, score, ko, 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 nimesema ko. Adi? Ko. Si ko. Si ko. Ko. Adi ko. Eh. Koko. Koko di rasta. Ta. Taribo miu chapa chapa na nakanyaga na mwaga bila tapa mi Sean. Sean Mendes. Sean Paul Ogoja. Ogoja, akule nina zana Sean kondi ukwemi. Woy mzani, sukule bazi. Sean. Sean.
Ashonsia. Hata neke hapa atakula badaye. Pile tu kuheshima zao. Sasa tuende. Anza. My night knows. Only you alone can quench this thirst. Ti utasema titi. Ti asemangi. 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 Thirst ti. Ti utasema titi. Ti. Tineke tu. Kula hiyo basi kwanza. Kula hiyo kwanza. This hiyo kwanza Modesto. Hapana, kula di kwanza. Tineke me. Tineke. Ooh, yari. Tineke majakidoka. Hapana, Modesto unanikon. Kula hiyo pilipili. Ni una kagamu ni wapigwa handi joke. Ebu shika. Tuendele. Kwa hisari. Ya sana. Mwazangu kiswahili mimi kashindwa kumanya. Lakini ukapata ile moja ile ya mtondogo. Tuendelee. Sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii.